Ilikuwa rahisi? Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kwa. Vita ilishia hapo? Vita haikuishia hapo, niliendelea kusumbuliwa. Waliniuliza kwamba baada ya kuwa sasa nimeshajiondoa, kwamba ilikuwaje? Ndio. Nikakwambia iliibuka vita nyingine. Maana wale mabwana huwa hawapendi ukishaingia kwamba utoke. Wanataka umalizikie huko huko. Wanataka umalizikie huko huko. Sasa nini kiliendelea? Ndio. Kuna baadhi ya wajumbe walianza kutumwa kunifuata. Kuja kukupa habari za urudi au nirudi. Okay. Lakini pia nisifichue siri. Sawa. Nami nikasema kwa jina la Yesu nitasema. Ndio. Kwa jina la Yesu nitafichua. Kurudi sitorudi. Okay. Wakasema tutahakikisha tumekugombanisha na watu wote. Tuone nani atakayekuwa upande wako. Nikamwambia hata kama angebaki Yesu peke yake inatosha. Okay. Haikutosha. Wakatuma watu wenye fedha, wakaja na pesa zao. Wanikabidhi pesa. Lakini jibu nililowaambia, kwa mfano kuna watu wale kuja na milioni 200. Okay. Kaambia pesa gani ambayo sijashika? Pesa gani ambayo siijui? Kaambia sihitaji pesa. Na muhitaji Yesu. Okay. Sawa. Vinginevyo mnapoteza muda. Wakakasirika. Ule unabii wao ukaanza kutimia. Kwamba watanigombanisha. Kaanza kunigombanisha na ndugu. Okay. Wakaanza kunigombanisha hata na waumini ambao ninasafiri pamoja nao kanisani sasa. Sasa nimeshakuwa sasa muumini tayari. Vita vilianza, viliibuka vikali. Okay. Kati ya wewe na waumini. Hasa na baadhi ya viongozi. Na ikumbuke kuwa imani ama kanisa ni sawa na kokolo. Nikisema kokolo si unanielewa? Nyavu za wavuvi. Nyavu za wavuvi. Zinabeba kila kitu kwa watoto wa samaki. Zinabeba kila kitu, hata watoto wa samaki. Lakini si samaki tu. Hata mamba wanakuja. Watoto wa mamba wanaletwa. Konokono, majoka yanaletwa. Kila kitu. Kila kitu kimo pale. Sasa kwa sababu kila kitu kiko pale, sasa wale ambao si samaki wakageuka kuning'ata. Si unanielewa mpaka hapo? Nakupata vizuri. Kwa hiyo ukatokea ugomvi mkubwa sana. Kanisani. Viongozi wengi wakawa hawanitaki. Na hawataki jumbe zangu. Sababu? Baadhi yao ni wale ambao tulikuwa nao. Sasa nimekuja katika nuru, sasa si wanaona nitafichua mambo yao. Kwa hiyo walichokifanya ni kunipiga vita. Kupiga vita. Nilitafutwa kwa udi na uvumba. Kwa kuuawa. Kwa kuondolewa kanisani. Ninamshukuru Mungu. Mungu amenisimamia. Bwana asifiwe. Amina. Katika hayo yote haikuishia hivyo. Nilikwambia babu yangu alikuwa shehe. Akakasirika. Babu akakasirika. Kwa nini nimeacha kazi aliyonipatia? Yule ambaye mlikula naye kuku ile siku ya kwanza ile? Ni mwingine tena. Ni mwingine. Ni mwingine tena. Yule ni upande wa mama. Sasa huyu upande wa baba. Ni mjomba wake na baba. Umenipata vizuri? Nimekupata vizuri. Akakasirika. Kwa nini umeacha kazi niliyokupa? Na yeye kuna mambo mengi tu ambayo tulifanya naye hapo nyuma. Sasa akasema tutaona huyo Mungu wako. Kakupa onyo. Kanipa onyo.
Akaniambia ninakupa siku 4. Yeah. Nipe jibu sahihi. Hiyo imani uliyoiendea utaiacha ama utaendelea nayo? Okay. Anataka uiache. Anataka niiache. Okay. Siku 4 zikapita. Baada kuwa siku 4 zimepita, asubuhi wakati ninaamka, kumbuka wakati huo sasa nilishatibiwa kule hospitali. Yeah. Nikapona, nikarudi kubatizwa. Yeah. Nadhani hapo mahali tumeparuka. Kwenye kubatizwa. Kwenye kubatizwa. Yeah. Nilibatizwa, nikatapika, nilizungumza, nikatapika hilizi. Na ya kwenye ubavu ikachomoka. Ile ambayo alikuwekea yule mwenyewe. Ambayo niliwekewa na master mwenyewe. Okay. Sawa? Yeah. Lakini vile vile nilikuwa na magunia 4.5 ya uchawi. Ndani. Uongozi wa kanisa ulikuja kuyachukua na kwenda kuyateketeza. Yale majoka 380. Wakaenda kuyateketeza. Okay. Zile fisi zikakimbia. Misukule 71 nayo ikakimbia. Okay. Viungu vya uchawi vikachomwa. Yeah. Ungo ule niliokuwa nikirukia, vyote vikateketezwa. Vyote. Ukawa nikawa huru. Na sababu huyu ndio akawa ameshachukia. Tena kwa machukio makubwa. Ndio baada ya siku 4 zilikuwa zimefika. Asubuhi nikiwa nimelala nikashangaa napigiwa hodi. Unasikia vizuri? Nakusikia. Sasa hiyo hodi niko peke yangu, yule mwanamke naye alikimbia. Mke wako niliyokuwa naye. Kumbuka naye wakati wa kuchoma pale nilikuwa nimemwekea nyoka sehemu za siri. Ili asitembee na mwanaume mwingine. Okay. Na wanaume wawili walikuwa wameshakwisha kufa. Okay. Kwa sababu ya kutaka kuingia huko. Ikawagonga kwenye maumbile yao ya siri wakafa. Okay. Yeah. Sasa nilipoamua kuamini, sikupenda kwamba abaki vile. Niliamua kumuondolea zile nyoka. Nikazitoa na akiwa anaona na zinatembea. Alichokifanya ni kuchukua kilicho chake akasepa. Akakimbia. Hatari. Nikabaki kama nilivyo. Basi. Babu akaja hiyo siku ya 4. Nimelala, niko peke yangu sasa. Akagonga mlangoni. Nikanyanyuka. Kumbuka sasa nimeshakuwa mlemavu. Natembea kwa kuchechemea taratibu. Okay. Na fimbo. Nadhani hata sasa hivi hata mtazamaji anaona nyuma yangu nimeweka gongo hilo. Hii hapa. Sikia. Wakati natoka ninafungua na mkuta ni yeye. Okay. Nikamsalimia kwa heshima ya babu. Okay. Hakujibu, akasema mimi sio babu yako. Ningekuwa babu yako ungeendelea na miungu yangu. Okay. Babu zako ni hao waliokubadilisha imani. Hao Wasabato wenzio. Anakukataa hapo. Amenikataa. Nikamwambia wewe ni babu, hata kama ungekataa bado ni babu. Akaniambia ninakupa dakika 5. Dakika 5. Baada ya dakika 5 tutaona huyo Mungu wako na mimi. Okay. Nani mkuu? Okay. Ninakuteketeza na kumaliza. Okay. Nadhani unanielewa. Na kuzika ardhini. Na unajizika mwenyewe leo. Okay. Sasa kulikuwa na dawa ambayo ilikuwa na uwezo ukiweka irizi chini. Ama ukachoma mkuki, ukanuia. Ardhi inapasuka. Ufa kabisa. Alafu yule anayekusudiwa analama hapo. Alafu baadaye inafunika. Okay. Na ndicho walichokusudia kunifanyia. Okay. Na alikuja na mashehe wenzake
7. Kwa nini unaita mashehe? Walikuwa wachawi mashehe? Ni mashehe. Ni mashehe. Okay. Kwa vyeo au kwa sababu walikuwa wamevaa kanzu? Hapana. Ni mashehe. Okay. Nilikwambia hata mara ya kwanza kwamba mashehe wote, jamii ya mashehe, ili uwe shehe lazima upitie uchawi, lazima upitie ushirikina. Na wanapoamua kutumia vitabu viwili, kitabu cha elimu dunia na kitabu kinaitwa elimu akhera. Okay. Elimu dunia, ama wanaposoma arobadili, shehe anapofika kwenye sehemu ya kusoma arobadili, au nikuulize, hata kwa dodosa zako, hata kwa kusikia, hujawahi kusikia mashehe wanasoma arobadili? Hiyo nishaisikia sana. Nafikiri kila mtu anaijua. Kila mtu anajua. Sasa arobadili ni uchawi. Okay. Yeah. Kwa sababu anaposoma arobadili, ina maana ni majini yanainuka kwenda kumfanyia kitu kibaya yule mtu anayemsomea. Ina maana wanatuma majini. Okay. Yeah. Kwa hiyo hata kwangu wale mashehe walikaa chini. Baada ya zile dakika 5 zimeisha, nami nimesema siwezi kubadili. Sasa nikawa nimekaa, nimeshikilia Biblia. Ilikuwa kwenye stoli ndefu, nimekaa kwenye stoli ndefu. Nikaweka Biblia kwenye miguu yangu hivi. Ile Biblia hata sikuisoma siku hiyo. Na hata ililowana machozi. Kama kuna siku ambayo niliungama tena ni siku hiyo. Maana nilijua sasa hapa kuna kifo. Okay. Yeah. Kwa vile ambavyo vitu vilitengenezwa hapo. Kwanza babu alichukua mkuki akachoma pale mlangoni. Kichuguu kikainuka kikimaanisha ananimaliza. Okay. Babu alionyesha kisu kwenye jua. Sasa kajua kanatokeza. Kajua kakawa kekundu. Ishara zile zile. Na sasa mimi kwenye imani hapa bado ni mchanga. Sijui lile wala hili. Yeah. Sasa si nitakufa. Uko juu unakwenda na maji. Lakini kasema liwalo na liwe. Sitaki kumwacha Yesu huyu ambaye nimempokea. Liwalo na liwe. Okay. Lakini Yesu simuachi. Okay. Bwana asifiwe. Amina. Hakuishia hivyo. Yeah. Babu akaenda akachukua njiwa. Hapo kulikuwa na mti mmoja kwa Kisukumu anaitwa nchwela. Nchwela ni mti wa majini, mti wa kichirikina. Ni mti ambao ukiukata tawi, ukaliweka juu kwenye simenti, utaendelea kuota matawi hata miaka 30 au miaka yote. Okay. Unaendelea kuchanua maua, unaota na kusonga na kuendelea. Haufi. Okay. Lakini usiku unamulika kama taa. Yaani kana kwamba kama kuna umeme pale. Okay. Alichukua njiwa weupe na kuku mweupe, akaenda akawakata shingo pale. Damu ikapotea ghafla pale. Sasa akasema imeisha. Mambo yameisha. Okay. Kuna msamaha tena. Mashehe wakaja wakasoma arobadili. Uko hapo. Niko hapo naangalia, mimi namwambia Yesu, kama nitakufa utaniacha nife, shauri yako, mimi sikuachi. Yaani hiyo ndio ilikuwa ombi yangu. Okay. Kama utaniacha nife, basi shauri yako, mimi sikuachi. Okay. Hivyo ndivyo nilikuwa nikizungumza. Maana hata kuomba nilikuwa sijajua. Mimi nasimama na wewe, ukiniacha nife, shauri yako. Okay. Mimi sikuachi. Machozi yananidondoka mpaka ile Biblia ililowana. Imelowana kabisa. Wanaendelea na ratiba zao hapo, wanasoma dua, mara wachukue damu kidogo wapake kwenye mandishi hapo. Haikuwasaidia. Sikufa wala homa haikunigusa. Nikaona wa kwanza anachomoa. Anaondoka, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Mwisho akabaki babu peke yake. Lakini mwisho na yeye alisepa. Kaondoka. Sikufa. Okay. Lakini sikia sasa. Babu anaenda anarudi. Akasema hivi. Pamoja na haya yote bado hujaridhika
hujakubali kubadilika. Kaambia babu, unapoteza muda. Hata angesema nani, siwezi kubadilika. Unapoteza muda. Bibi akaja. Akaniambia leo unakufa. Yule. Ya. Okay. Sema leo unakufa. Babu yako amekuja, amekamilika, amekasirika. Wewe ni mtoto wa namna gani? Mbona unataka kubadilika? Mbona wengine hata kwenye dini tunakwenda na ofisi zetu, tunakwenda na imani zetu. Wewe kazi ambayo Mungu amekupatia alafu unaiacha. Wewe ni mjinga kiasi gani? Kaambia wewe bibi, kama unakwenda na ofisi zako kanisani ni wewe. Sio mimi. Okay. Na si imani ambayo mimi nimeamua kuifuata. Haichangamani na ofisi. Okay. Leo sasa utakufa. Na ufe. Akasema. Okay. Kaambia sifi. Tutaona. Basi bibi akaanza kulia na kulilia mjukuu wangu. Lia, yani ufe kabisa. Okay. Ujinga katika masuala ya kijinga haya. Kwa hiyo usikubali. Okay. Kanyamaza. Baadaye akaondoka. Sasa babu akasema sasa ninakumaliza. Okay. Ndipo akaamua sasa kutengeneza yale madawa ili aipasue nyumba mahali nilipokaa. Okay. Ipigwe radi ipasuke. Alafu mimi nidhame hapo. Chini. Okay. Niangukie nyumba. Nifie mule. Okay. Ardhi zilipasuka. Na babu akazama hapo. Mpaka hivi tunavyoongea alipotelea hapo. Alizama mwenyewe. Na aliacha wake zake 8. Baraka. Ndipo niliposhuhudia muujiza wa wazi kwangu kwamba Mungu ananipigania. Okay. Katika maisha yangu ya Ukristo. Bado nikiwa mchanga. Hujakomaa. Sijakomaa. Okay. Nikasimama imara. Nikasema sasa nitasimama imara. Kama hata katika hili Mungu amenisaidia, nitasimama imara. Na nilisimama imara. Basi wakafanya makeke yao. Bibi akafanya mambo yake. Kaonekana kana kwamba babu amekufa. Hizo ni mbwembwe. Alipotea pale. Okay. Wakaenda wakazika kitu kingine. Babu amekufa. Okay. Kile kiuhalisia babu alipotea pale. Alizama. Mpaka leo. Kuzama kule alienda wapi? Sasa hiyo mpaka sasa mimi sijui. Maana katika hiyo himaya sasa sijui na alipotea jumla. Okay. Bibi? Mimi ninachojua alikufa. Bibi yupo mpaka leo. Amestaafu anaendelea. Na sasa siwezi kujua, lakini ninachojua anaendelea. Anaendelea mzee wa kazi. Yeye anaendelea. Alisemaje? Maana naye alikuwa anataka pia ufe. Baadaye akageuka toka sema hapana, huyu ametafuta uchawi mwingine. Okay. Unajua mchawi hataki kushindwa. Na akishindwa anajua ni uchawi mwingine. Okay. Sasa mimi nikamruhusu, nikamwambia sasa nimesha kwenda kwenye mchawi zaidi ya wachawi wote. Okay. Kwenye mwisho wa wachawi, maana yeye ndiye mwenye uhai. Pale ni mwisho, ni kwenye kikomo. Si cha Master Lucifer. Yule ni kiboko. Bwana asifiwe. Amina. Yeye ndo mwanzo na mwisho. Na hapo ndipo palipo na wokovu. Basi. Wakaja frisi mali zangu. Mali zako? Nani alifilisi? Wana ndugu zako? Maana kuna wale walioniwezesha kwenda kununua mambo ya umizimu. Sasa kila mmoja anakuja kivyake kwamba mimi nitoa hiki na kilishazaa kwa sababu ni miaka mingi. Anachukua mali. Gawa na kila kitu. Nikasema hakuna shida. Maana nilizaliwa sina kitu, nitaanza upya.
Okay. Yeah. Nikaendelea maisha mapya. Yeah. Kamshukuru Mungu, baadaye nikatafuta mke katika Kristo. Na struggle mpaka leo, Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo sina shida. Okay. Sawa. Kwa hiyo Freemason waliendelea kunifuatilia. Walinifuatilia mpaka mazingira nayoishi. Yeah. Na nilihama sehemu tofauti. Yeah. Lakini hata hivyo namshukuru Mungu, Mungu ameendelea kunipigania. Okay. Wamenifuatilia mpaka kwenye magari ninapokuwa nikipanda. Mpaka ukafika wakati kwamba sasa ninaposhuka kwenye stendi, sitaki hata kama nitembezwe pengine kwa mguu, ni kufika na kuchukua taksi kwenda kama naenda kwenye stendi nyingine, panda taksi, nifike kwenye stendi nyingine, nipande gari, niondoke. Okay. Lakini hata hivyo najua ni kwa neema ya Kristo. Okay. Si kwa nguvu za kibinadamu. Okay. Wachawi nao waliendelea kunifuatilia. Lakini pia baadaye upande wa makanisa mengine haya ya Kijumapili, nao wakaniita, wakaniambia wao wananipa milioni 6 kwa mwezi. Wanipe kazi badala ya kuwa pastor niwe askofu, maana Biblia najua. Kanisa gani hilo? Mkina nani? PAG. Yeah. Uwe askofu? Niwe askofu. Kaambia haiwezekani. Kwa nini ulikataa? Kwa sababu hakuna nuru pale. Na ninajua hata hao walionijia ni wale ambao walikuwa wanakuja kuchukua nguvu kule. Okay. Yeah. Sasa sintaruka mkojo na kukanyaga mavu. Okay. Kasema natulia kwa Yesu. Una wasiwasi? Sina wasiwasi. Okay. Sawa. Na ndio maana hata sasa nitaendelea kuwahabarisha watu wamgeukie Yesu, wapate wokovu, waachane na njia za kishirikina. Maana uchawi kwanza ninauita ni ujinga, na ukiuharisia ni ujinga. Okay. Kwa sababu gani? Uchawi una hasara kuu 3. Una hasara kuu ngapi? 3. Yeah. 1. Hawana uzima wa milele. Okay. Namba 2. Maisha ya shida. Hakuna raha. Hakuna raha. Kutembelea benzi. Tatembelea benzi saa ngapi? Benzi yake ni fisi. Okay. Shida tu, tabu. Shida, tabu. Sheria ngumu. Usiku wanapokuwa kikimbia huko kwenye uchawi, mvua zitamnyeshea. Ni baraka. Ni bala. Namba 3. Sifa chafu. Lichawi. Sifa mbaya kwenye jamii. Upendwi, unakosa ushirikiano. Sasa kuna faida gani? Hamna faida hapo. Ni hasara. Mbaya zaidi, kama hawatobadilika, hakuna uzima wa milele. Ni kifo cha milele. Kwa Yesu kuna raha. Utastruggle na jamii vizuri. Utaishi maisha yenye raha. Utalala usingizi mnono. Hautahangaika kukimbia huko na kule. Hutahangaika kutafuta mazindiko eti nijikinge na mchawi. Zindiko lako ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Hizo hasara zote za nini? Hiyo mizigo yote ya nini? Si bora ukakimbia kwa Yesu? Mahali palipo na furaha, utaishi na maisha ya furaha katika ulimwengu, utaishi maisha ya furaha ya milele. Okay. Huna hofu. Kuna wale ambao huwa sio yani unakuta hawafanyi zile kazi rasmi za ushirikina kwa maana ya kuwa wachawi. Wale ambao wanapataga mali, wanapata pesa. Wanaona mimi ngoja nikajikinge, nijiweke machale kwenye mwili wangu, lakini yeye harogi. Sawa. Huyo vipi huyo? Biblia na adhabu yake ni ipi? Ile ya mchawi anayeroga. Kwa sababu Mungu anasema yeye ndiye mlinzi kwa watu wake.
Kwa nini ujiwekee ulinzi wa vitu vingine? Na kwake ulinzi upo. Na kwake Mungu ulinzi upo. Anakusikia mtu leo hapa. Na kwake Mungu mali inapatikana ya halali. Fanya kazi, Mungu atakupatia tena kwa halali. Toa riziki kwa watu, toa sadaka, toa zaka, Mungu atakubariki na atakuongezea vitu vingi, na hata utashangaa. Okay. Utavipata vingi. Utavipata vingi. Lakini hawa watu ambao wanapoteza muda kwa kutafuta pesa kwa njia ya shortcut. Wanatafuta pesa kwa njia ya shortcut. Kwanza, zina masharti. Huo ni ukweli usiopingika, hata mtazamaji anayonitazama. Wapo watu wanapewa masharti ya kutolala kwenye godoro, kwenye kitanda, ni kulala chini. Ni baraka bara. Si vizuri kuwataja watu, lakini nitakutajia mmoja wapo tu. Okay. Kuna mtu mmoja anaitwa, ni tajiri na magari mengi, yuko Bunda. Okay. Kwenye godoro halali, kitandani halali, magari ni utitili, majumba ni utitili, pesa sio kitu kwake, ila kitandani hakuna kulala.